Mpendwa mtazamaji, katika maisha Mungu anatujalia mambo mengi sana, lakini kwa kadri unavyojaliwa ndivyo unavyoendelea kudhani kuwa ni kwa nguvu zako au akili zako. Wimbo huu unanifurahisha na kunikumbusha kuwa vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Muumba wetu. Mara nyingine tunadhani majaliwa ya Mungu ni kuwa na gari zuri au nyumba nzuri. Hapana. Hata ndizi, machungwa, maji, pumzi, vyote ni vyake na ni lazima tumshukuru. Karibuni. Yesu ni Mkombozi.